Hiyo kweli Mungu bana. Hiyo ni gasi imelipuka hivyo. Right. Eh kweli. Kwe. Yuni kama ni gasi ndio imelipuka. Hebu twende tuone. Fuck it. Guys manze, we hapo tuko Jerika manze. What the fuck is this? Kwe. Yuni gasi. Sasa watu lazima wakimbie bro, utasimama hapo. Hebu ndio tuwapatie habari basi. Bona. Kwa nini happen bana? Hata wamejali. Wewe. Jesus, niko karibu na stima. Alafu usikie ni stima ndio. Na kuna watu wako hapo. Kuna watu wako hapo hivyo sasa. Si eti na ni stima mzee. Ni stima. Nikishika sasa huko kote. Ona hata hizo. Hizi pia zinashika. Tutoke hizi area walai. Tutoke ni hizi area. Nikishika huku msee. Nikishika huku. Sina shanga sana. Fuck it. Nijue kani ni alafu hivyo. Wewe. Hebu tutoke hizi area. Hey wewe msee. Sitaki kwa traumatize. Hebu tusimamie bali msee. Fuck it man. Okay. Hii lazima ni gas, ndio? Ni gas kweli. Azienda. Anasema stima. Tunapata ni information nini? Anasema linaniambia ni stima. Sikishika nini? Ati stima. Alafu sasa kuna gas bar. So watu wanaogopa isike gas sasa. Fuck it man. Unajua ikishika gas na hiyo. What the fuck is this man? Na kuna wanga ni aje? Unaona hata ile mpya tu. Mbele utakuwa na attack at least ima lote. Sikumetulia. Buti songe karibu. Buti ametoka. Buti songe. Buti songe karibu. What the fuck? Hello guys, hapa tuko nyumba tatu. And kuna moto umewaka hapa hivi. Sijui kama ni gasi imesababisha ama ni. Let's go and get the information and I brought to you. Wait, what the fuck is this, man?
Eh, na watu wamejaa huko. Bombo. Shida inza kwa gas, ndio? Wana watu wanaanisha vitu za watu. Kwani iteza sibredi ya duku, ndio? We? Nani imeshika hiyo mti ya stima? Eh, imeshika mti ya stima, wewe. Lakini tu washa kata saa stima, ndio? Ama? Oh, wanajaribu kuiwa moto, ina spread hiyo. Eh. Saisha zimwa. Eh. Ati yako? Ya? Ya mabati inabomolewa na yu. Sende. Wala, juhuko wakuna mtu. Bada hii moto imesababishwa nani? Ene moto izimi kwa nimeshika kwa nini bro? Hili lipuka mbaya. Shida si obvious, maybe zinatoka Nakuru kwa Jabara, Nyahururu. Sidhani kama ni Nakuru.